Tuko na wageni kesho, Deputy President anakuja. Mimi nataka kusema ya kwamba Isiolo ni county ya amani, watu wanaweza tembea na kufanya siasa zao na kuuza sera zao. Baada ya hiyo najua ya kwamba Mheshimiwa Rais na hata Mheshimiwa Raila atakuja kabla ya Rais, na watakuwa na Mheshimiwa Raila atakuja kuuza sera zake. Kuna watu wamesema kwamba wao vijana wamepangwa. Mimi nataka kuhakikishia kwamba sisi hatuna haja ya kupangia mtu yeyote, lakini wale wanaokuja pia wawe na heshima, waongee maneno ya heshima, wauze sera zao kwa amani, na hatuna nia yeyote ya kuvuruga shughuli ya mtu yeyote. Na kwa hivyo watu wajisikie salama na waendeshe mambo zao kwa amani.